Ndiyo, mzee wetu, zungumza kwa ufupi kidogo. Wapendwa katika Bwana, Shalom. Tupige makofi, tumshangilie Bwana. Amen. Mimi naamka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muujiza alionitendea. Tangu nimefika hapa nimemaliza miezi miwili na siku tatu nikiwa katika maombezi. Lakini nilipofika sikumkuta bishop. Muujiza alikuta nimeanza kuupokea. Amen. Alipofika tu mimi nilipogusa mkoti wake pale barabarani nilijisikia raha sana. Na tarehe 24 alimwekea mgonjwa wangu mkono. Lakini tangu amemwekea mkono mpaka sasa hivi nimeamua kurudi nyumbani, mke wangu ni mzima. Amen. Maajabu yote aliyoyafanya hapa nafikiri mliyashuhudia. Alikuwa anakula nyasi kama ng'ombe, alikuwa anabweka kama mbwa, alikuwa anaruka kama mbwa mwitu, alikuwa na watoto wanalia kwenye matiti. Mambo mengi aliyoyafanya mliyoyashuhudia. Kwa kweli nawashukuru watendakazi kwa kazi mlizozifanya. Bishop, nashukuru kwa mkono wako. Asante sana. Mshukuru Yesu. Mungu akusaidie, uzidi kuombea na wengine wazidi kupona. Mshukuru Yesu. Ninaporudi kwetu nyumbani Nyakatuntu, nakwenda kutangaza kabisa, hata wale ambao bado hawajafika watakuja. Na ninafikiri kufikia mpaka sasa wako wananitegemea kunipokea. Japokuwa kuna misiba imejitokeza, diwani wetu amekufa, ni jirani na jirani yangu, na mwanasiasa mmoja naye amekufa, wote ni jirani. Wanategemea kunipokea kesho nyumbani. Lakini najua kabla bishop hajafika Nyaruzumbura pale uwanjani, atakuta nimeandaa watu karibu ya 10 ambao nitafika nao uwanjani pale. Anayezungumza huyu alikuwa katekista. Hebu eleze, ulikuwa na cheo gani huko kwenye dini? Mimi nilikuwa katekista mkuu wa parokia ya Nyakatuntu kwa miaka 23. Lakini baada ya kuona kwamba hapa familia yangu inateketea inakwisha, nikaamua kuokoka. Amen. Tangu nimeokoka sasa hivi nina mwaka mmoja katika kanisa la PAG. Lakini baada ya kuona maombezi hayakuwa sawa, matatizo yaliyokuwa mengi walimpeleka akiwa maiti, lakini bahati nzuri Mungu akarudisha uzima wake. Lakini nilipoona kwamba kwa mwaka mzima sikuweza kufaulu, mgonjwa wangu hakuweza kupona sawa, ndio nikakimbilia hapa. Sasa hapa ndio nimemkuta Yesu wa ukweli. Amen. Ninawashukuru wachungaji wote waliotangulia kumweka mkono, mchungaji Sadoki, mchungaji Alexi, mchungaji Pascale wa Ruhita, wote wamefanya kazi. Lakini kazi kubwa imefanyika hapa hapa, Yesu ndiye amejiinua nikamwona sawa sawa. Kwa hiyo wapendwa, kwa shughuli zenu mlizozifanya kuweza kutushirikisha katika ombi, baba askofu naye kwa kweli ameweka mikono yake kwa nguvu yake, ninashukuru sana. Ila ninachokiomba kwenu, kwa yeyote anayejua shida, kwa yeyote anaye mwenye uwezo wa kunisaidia, ninayo nauli ya mtu mmoja tu, ninaomba kwa yeyote ati mwenye uwezo anisaidie shilingi 5000, watakapokuja nyumbani nitazituma, zitakuja. Mwenye uwezo tu ninaomba. Asante.
Hallelujah. Aya, atokeze mtu hapa aseme mimi nita. Kwa kweli. Nyawe. Ningambu nyama tena kumanya na kiswahili. Mtenda somile. Alafu okutauli. Chonkali nsima mukama. Kwanza sampere. Yaani na sababu nje ni mumpera kaganda. Eviera, yani mpira nina vingi mna. Kwa sababu mbile nafire. Linda ukidogo. Wamelete 5000 huyo. Asante sana salama. Uta hii utagarura. Ugeendele kimo. Aijo ndiyo alete 5000. Aje mwingine alete. Hii mnapanda mnavunda wenyewe. Hii iwende nayo. Mwingine amejitokeza hapa. Asante sana. Hii uende nayo. Uende unabarikiwa huko. Haya. Hii hapa nyingine. Haya, huyu naye ameleta. Mungu akubariki. Lete tano. Mpe tano huyu. Haya. Basi. Tosha kabisa. Bado wanazidi kuja. Haya. Haya, asante sana. Yeye ameleta 5 hapa tena. Amejitokeza tena. Huyu ameleta 10,000 hapa. Ubarikiwe mama, ubarikiwe, mbarikiwe, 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 mbarikiwe. Haya. Bwana amekupa hizo hela. Asante na shukrani. Ukaende usimame imara katika imani. Nitakuwa katika imani ya kutosha. Mungu aliyeniongoza kufika hapa, najua ataniongoza kwenda kulitangaza neno lake. Na nitawatafuta waumini, japo kuwa sintakuwa na uwezo wa kupata kiwanja, lakini angalau nitakuwa utapata kiwanja cha kujenga kanisa. Na wewe umeleta. Haya. Na wewe unanitazama kwa YouTube, na wewe changia watu kama hao, uzione baraka za Bwana. Waache kutoa barabarani huko kwa watu ambao wanavuta sigara. Zilete hapa ili watu wa Mungu kama hawa wenzio wa kiroho wafanikiwe. Na wewe utainuka kwa namna moja ama nyingine. Mliopanda kwa mzee huyu mbarikiwe sana. Gendele na he tugambire. Na wewe ni simba mkama. Nikakwatu ipeporie nkorora. 2017 na marimi yake bidi ntagamba ayo sabi papari enkorora ntakugamba nako ni enkorora ni nja kusaba ni vyanga nikara ni enkorora nikara ni yachoke bidi nibike Mungu wange mukama ebineki na mara na suba ngoja kidogo ngoja ameleta tena. Haya, asante sana, mpe huyu mzee hapa. Haya, msije tena, funga milango hiyo. Mlio toa ya jana tosha. Njoo tu umesha kuja. Ubarikiwe sana. Mkabizi hapa. Sana sana. Endelea kukubarikiwa. Haya, funga milango hiyo sasa, tunaendelea, asipite tena mtu. Bas. Hii ndio Kanani. Watu wanatoa mpaka wanazuiwa. Ndio maana tunakuwa matajiri wa imani katika jina la Yesu. Mchungaji anasema kidogo, watendakazi wakishirika wanafanya kwa nguvu zote. Kwa nini kanisa lisibarikiwe? Mtabarikiwa kwa sababu mnaweza kujali na kutoa kwa hiari yenu. 5,000, 5,000, 5,000, 5,000 ni baraka kubwa sana kwa Bwana kabisa. Amen. Ndio maana wengine wanaona wivu sana na kupiga makelele, kauza kanisa, kaondoka, yeye hayupo. Mwaka unaoanza mtapata tabu kweli. 2020 tunakuja kivingine kabisa. Tunaichukua nchi, tunaichukua dunia katika jina la Yesu. Basi sasa tunabaki na swala moja tu sasa. Endelea tumalizie, muda sio rafiki. Wenu kama asabile vikanga mwezi wa 11 bantu alimu kwa Pentecoste. Tarehe 15 na kabile kama ni siba nsutamile
Amen. Banzo tugambire mwa no yulirota mwa. Bueno, omudati gulio. Mwa kingo biraho. Mbere ntana kaje mazijunzire. Omusehemu ina zabakazi. Esehemu yokumba mbe yabakazi. Omunyindo, omukanwa, omumatu. Kwema kwa 10 na 10. Ntana kaje mazijunzire. Nintana kibikare bifire. Nintana kibe binyongororwa. Nintana kibihuka. Hevi mugogo. Yona ambireva. Sikiriza. Nakani vinyira. Anasema alikuwa anali mbaya sana. Alikuwa na kikozi kwa miaka 8. Ametafuta kona zote imeshindikana. Anaambiwa aokoke hataki kusikia. Alikuwa anatapika nyama zilizooza. Niko sahihi? Eh? Nyama zilizooza zinatoka mdomoni, sehemu za siri za wanawake, chula aliyooza puani, anatoka konokono, anatoka vitu vya ajabu. Alikuwa anatoka vitu vya ajabu sehemu za siri, konokono, vitu gani, kwenye mdomo, kwenye pua. Ameteseka na kuhangaika kwa muda mrefu, hakuna majibu kabisa ya maswali yake, lakini anaona muujiza wa ajabu sana. Sasa anarudi kwao akiwa mzima wa afya katika jina la Yesu. Ana gobiraha ikizokane cyo mwa mutunga cyo mwezi gwe 10 etarehe 18 etarehe 19 etarehe gabi kare ka kutana kibintu byo ni sima mukamba isigaze pepe rien koro radyonka ngira anti kwa kwe umyaka 2 neja ebiro 2 mutungaji tika mwe ine ebyo nabyagenzi Timpaka ni murinda, mbwela bimyeze ebiri, mbwela besa timpaka ni murinda. Mara, onguye izirati, etalee gabi na vina, anteka umukono, ipeporia nkorora. Mbanza kuwana nadyo, nisora na mani gingi nguwana na nisho kante neganga, mani nga mani vyanga, haru ukorora. Omusemi nomu, mara, kwa maruku wanzi, mungutu watahi. Stari ni mukanyaga, tinka subile kukorora, Tika soe kujiraki, ninyamani inagira, omuchiwa ni inyamucha, ya michiwa ni musana, mtosa kani mkaka. Kwa kweli nisima mkama, kuona nanyebe mbera, mkoba kanyaka, harafu nekinda ataha, njagwa kwa kusima. Harafu nisima, nanumu tumisi wa Mungu, kuona nato omusada, omusemina, nimpulize semina, omusada gwawe, kwa kweli mkama kwele. Mpigie Yesu makofi, simama kwa miguu yako. Piga magoti haya mbele za Yesu. Mimi nami ni mwanadamu kama nyinyi. Ati yani ndika ni kanyaga kabisa yani mchifata chilimuka. Mimi chilo ni nyamucha. Sikiliza. Mama anachosema, anasema tangu afike hapa kwenye semina, kamaliza semina, kaweko hapa pepo la kikozi lile ambalo lilikuwa limebaki na yeye limefanya nini? Limekwenda, limetoweka, yuko mzima. Maana tujifunza maombi ya kukanyaga shetani, kandamiza, funga, pasua. Kuna maombi maalum kwenye semina unafundishwa. Wewe mwenyewe unaomba na majini yanakuachia mwenyewe. Wale wanaokuja kwenye semina wanafaidika sana. Miongoni mwa faida za semina ndio hizo unasikia kwa mama huyu. Amekamandamiza mapepo yote, saizi yuko huru. Anamshukuru Mungu kiasi cha kupiga magoti hapa, lakini nikamwambia ampigie magoti Mungu wa mbinguni. Ndiye aliyefanya yote haya katika jina la Yesu. Wewe nawe unayeumwa, tuna semina tarehe 24 kuanzia mwezi wa 6 June. Usikose uje hapa kokote ulikoanza kuandaa safari zako. Semina ijayo ni tarehe 24 mpaka tarehe 28 mwezi wa 6. Kwa hiyo kama unanisikia ukiwa mbali nje ya nchi, anza kuandaa mipango yako ili upate nafasi ya kuweko hapa, na wewe ukanyage, na wewe upasue, na wewe uvunje. Vile vifungo vilivyokufunga vitalegea bila shaka.
Hallelujah. Bwana awabariki kabisa, muende kwa uzima wote. Wanaowalani atakayewaletea uchawi tena, murudie yeye na familia yake katika jina la Yesu. Zungumza mkirigamba na urugai ukabota na Yesu akukoreleta. Ulikuwa na matatizo gani? Matatizo ya huyu mtoto. Alikuwaje, tueleze sasa. Jina lako nani, unatokea wapi? Kwa kweli nyawe ni ngamba anti ogo mwana. No yetu oi no urugai. Kadogo. Akakwatwa ya mara mimi Josefina natoka Nyarizumbura. Sasa ogu mwana ni kadogo atura Dar es Salaam. Akakwatirwayo ya mara emyaka ebiri. Kwa kweli kinabe irendiho bangambira bato mwana wawe ari kubi. Ntambura njenda ne motoka nzayo mureta. Kumureta sangu umutwe gona gwafire atakigamba. Basi mbwenu njira pana kamtware omudino ku eya ya nani mchungaje Robert inki mchukua huko atapona. Sasa nikaja hapa nikamurete, alikuwa hari. Nichifika hapa nilifika tarehe 17. Kaja hapa bakamuombea akaanza kura. Sasa vingine sasa hivi sini sasa amepona. Sasa akiendelea nakaa hapa mpaka akipona nitakwenda kurudi nyumbani. Alikuwaje huyu akapana sasa hata yani? Anyway, anachosema mama huyu sasa huku kwao da alikuwa anachoma nguo zote akazimaliza ndani. Sasa akaanza kutimbua iye nyumba yake. Ana ushuhuda mzuri, ajui namna kuelezea. Anachozungumza, mtoto wake alikuwa kichaa huyo, akawa kichaa kabisa, kuvua nguo, kurusha vitu, kuchimbua chimbua, kuchimbua chimbua vitu ndani, kurusha kama kichaa. Ndio maana anasema kichwa kilikuwa kimeharibika. Lakini alipomleta akasikia habari za maombezi, akamtoa Dar es Salaam akamleta. Mtoto alikuwa hali afanye nini? Sasa hizi unamuona anakula na kichwa kimetulia, anamshukuru Mungu kwa muujiza huo. Namshukuru mimi. Na sasa hivi namshukuru. Kwetu alikuwa hari. Sasa nikimfikisha hapa anaanza kura. Sasa nasikia kuna raha nyingi mimi kwenye mwili wangu. Jamani, makofi na vigelegele. Kwa kuwa bado uko hapa, tunamuombea tena ili Bwana ampe uzima kamili kabisa. Azungumze yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Mapepo ya kichaa hame. Pokea uzima huu, kazi za mizimu ishindwe katika jina la Yesu.